Tumekuja hapa leo kwa ajili ya neno moja tu. Tuachane na kudulumu wasichana na wamama. Na nimesikia watu wengi sana wakisema na vijana je. Duluma ya vijana imetokezea tu hivi juzi, hatusemi haiko. Iko lakini sio mingi kama ya wasichana na ya wamama. Tunasema hivi kwa ajili saizi tukiongea Narok County, tunaongoza kwa wale wasichana wamepachikwa mimba wakiwa wadogo, tunaongoza kwa ukeketaji, tunaongoza kwa wale watoto wamewacha shule, na sana sana kwa wasichana. Ndio tunakuja hapa tuseme wazee, wamama, tuache watoto wasome, tuachane na ukeketaji, tuachane na kupachika wasichana mimba wakiwa wadogo, na tuache wasichana wasome. Hiyo tu ndio kitu tumewaletea leo. Wamama tusikize, tusisukume wasichana wakeketwe, waolewe mapema. Wacha wasichana wasome, wakae vizuri, watusaidie. Siku hii ya leo ambaye tunaadhimisha siku ya kukataa dhuluma kwa wamama na wasichana, tushikane na serikali, tustaki wale watu ambao wanaoza wasichana wao wakiwa wadogo, wale watu ambao bado wanafanya ukeketaji. Ripoti kwa chief, ripoti kwa mzee wa kijiji ule unamfikia, na pia mripoti hata kwa serikali ya juu. Hatutaki hawa watoto wadulumiwe tena kutairiwa. Msimu huu tumefunga shule. Najua hiyo maneno itafanyika. Na inafanyika kwa njia gani? Kwa sababu tunawachunguza sana. Unapata anasema mtoto anaenda kwa nyanya yake ama anaenda kusalimia anti. Pale sasa hiyo maneno itaenda kufanyika. Lakini macho ama mkondo wa serikali ni mrefu sana. Tutakufuatilia tu. Na mama ukipatikana unafanyia hivyo msichana wako, basi wewe utajilaumu peke yako. Tuachane na haya maneno, haitasaidia. Twende tufanye maendeleo ambaye inatupeleka mali mzuri. Nataka kuwaomba wasee, peeni watoto wetu nafasi wasome. Kila wakati iko na kasi yake. Kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kuoa, kuna wakati wa kusaa. Peeni hao watoto wetu nafasi nzuri wasome.